napongeza hawa vijana sana. Number one, sio walivu. Walifanya maandamano zao, hawakuibia mtu yote. Number two, mimi napongeza hawa vijana kwa sababu sasa wamejielewa. Ni vizuri kukua na inji enye generation inajielewa. Hawa vijana wamejielewa na wanatafuta space yao. Ni jukumu yetu sisi kama wazazi, especially wazazi wadogo kama mimi wa early 40s. Hawa vijana ni vijana wetu, lazima tuwasikize, lazima tutembee na wao, lazima tujue ni nini wanataka kutokea kule nyumbani mpaka penye wanatembelea. Kwa mimi nataka niambia hawa vijana, ninawapongeza sana kwa sababu kwanza juzi walifanya maandamano yao. Hata rafiki yangu Babu Owino alijaribu kuenda siju kuwaongelesha, wakakataa kwa sababu hawa vijana kwanza sio wa kabila, wako kwa generation mzuri sana. Hawa vijana hawajui wewe ni kutoka kona gani. Hawa wanajitetea na mambo yao, na mimi nataka niwahakikishie, na hata niliongea na rais nikamwambia hawa vijana lazima uwasikize. Tukienda kupanga finance bill ya next year, hata before hapo lazima tukae na wao, watuambie changamoto yao ni gani, wanataka ikae namna gani, tutapekua pekua mpaka tukubaliana na wao.